Na mwendeshaji magari wa mashindano ya Safari Rally Maxine Wahome ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi laki moja baada ya siku mbili gerezani kwa tuhuma za kumpiga na kumuumiza mpenzi wake Asad Khan. Maxine alivunja rekodi ya mbio za Safari Rally mwaka huu akiwa mwendeshaji wa kwanza wa kike kushinda mbio hizo akiwa na umri wa miaka 26. Tunaarifiwa kwamba Asad Khan kwa sasa yuko katika hali mahututi hospitalini. Uamuzi wa Bernard Ochoi, hakimu katika mahakama ya Kibra, ulimshusha pumzi mwendeshaji tajika wa mashindano ya Safari Rally, Maxine Wahome, mwenye umri wa miaka 26 aliyefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumjeruhi mpenziwe Asad Khan, mwenye umri wa miaka 50. I will direct therefore that the respondent be released from custody on cash bail of 100,000 shillings. And the respondent will be reporting to the investigating officer of this case at Kilimani Police Station once a week, every Monday, until the conclusion of investigations. Upande wa mashtaka ulikuwa umeomba siku 14 kumzuia Maxine kutoa nafasi kwa wapelelezi kukamilisha uchunguzi. Maxine ambaye alivunja rekodi kuwa dereva wa kwanza wa kike kushinda mbio za magari ya Safari Rally kwa akiwa na umri wa miaka 26 alishtumiwa kumjeruhi mpenziwe Asad Khan. Maxine anaripotiwa kumwarifu mlinzi wa eneo anakoishi kuwa mpenzi wake alikuwa ameumia nyumbani kwao siku 4 zilizopita. Baada ya Khan kufikishwa hospitalini, Maxine alitiwa mbaroni kwa kukosa kutoa sababu za kuridhisha kuhusu matukio yaliyopelekea jeraha alilokuwa nalo Asad kwenye mguu wake wa kulia. Wakili wa Maxine wamemtaja mteja wao kuwa mwathiriwa katika kesi hii, wakidai kuwa Khan alijiumiza alipokuwa akimshambulia. Kesi hiyo itatajwa tena Januari mwakani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.